Hello. Good morning my people. Habari ya asubuhi. Mumeamka namna gani? Mumelala aje? Mumeshinda aje? Mimi hapa niko mzima. I thank God. Sincerely, mimi namrudishia Mungu shukrani kwa sababu ya kuamka kwenyewe asubuhi hivi. Unajikuta uko sawa, unaanza shughuli zako za siku. Hey, thank God. By the way, kuna kitu nilikuwa nakifikiria tangu jana. Na hiyo kitu nimefikiria sana. I'm thinking, why? Kwa nini kwa Sinadev? Why? Haya mambo yanaendelea kwa Sinadev. Yaani mpaka nikafurahishwa sana wakati niliona fan mmoja akaniambia eti nitengeneza video na title yake iwe The Echoes of Petroleum. Thank you my fans. By the way, kwanza mimi let me take this opportunity first of all kuambia asante sana kwa sababu nyinyi ni watu wazuri sana. Kama unaniangalia wewe ndiye mtu mzuri sana, saidi sana. Maana mnanifanya mpaka na feel niko nyumbani. Yaani nasikia raha kuwa karibu na nyinyi. So I was thinking The Echoes of Petroleum. Hey, imekuwa kama ile ya Kasongo. The Echoes of War. Nami nikawa najiuliza, by the way, it is true. Ukiangalia ndani ya familia ya Sinadev kumekuwa na petroleums nyingi sana. Petroleums here and there, just petroleum. So I was like asking myself questions. Why? Maana kiukweli ukiangalia kile kitu ambacho kimeleta shida ndani ya Sinadev, hey, it's petroleum. Manake kama si petroleum hatungekuwa tumefika hapa. Watu ambao wameweza kumpetray Sinadev, watu ambao wameweza kupetray familia ya Sinadev ni watu wengi sana. Na hiyo ndio imetufanya mpaka tumefika hapa. Imepelekea maneno yote ambayo tunaona hapa, maneno ya uchungu, ya usuni, mpaka mimi mwenyewe jana yenyewe nilikuwa nasikia kulia kwa sababu ya kile ambacho nilikuwa nakiona. And I came to realize, si mimi peke yangu nilikuwa nasikia, yani nilikuwa nasikia so bad kuangalia kuona ile hali yenye ilikuwa inaendelea ndani ya gari ya Sinadev. Imagine Sinadev is driving wakijaribu kuokoa maisha ya Officer Charles. Barabarani, stress. Sinadev was overwhelmed by stress. Sikamupita mpaka sikapita kiasi. So painful indeed. So painful. Enyewe unajua wakati shida imetokea, that's when watu wanaanza kuangalia, wanaanza kujiuliza, kwani hii shida imetokea wapi? Ni nini kimefanyika mpaka tuko hapa? Siwezi mlaumu DCI Njagi. Hata yeye alikuwa anakaa hivi, anaona so much confused. Paka anamwambia mwenzake, bana, peleka gari, kama upeleki uniambie tushuke, tutafute gari nyingine. Ajui hata huyu mwenye anamsungumzia mwenyewe stress imempanda, ako overwhelmed, hakuna chenye anaelewa. Seriously, nilikuwa nasikia kama ni machozi yanatoka kwa macho yangu. Yaani naangalia hivi mpaka nikapata na sweat. Maana kile chenye ninakiona, hey, yani ninaona kama, yani mimi nilikuwa naangalia hivi, ninaona tena hali mbaya inaweza ikatokea. Hiyo sitaki kusimulia maana nilisungumuza jana inifuri. Kama hukuona, angalia hii video yenye nimeweka hapa juu. Ufinye hizo dots utaona hiyo video. By the way, kabla hatujaanza kusungumuza kile ambacho ninataka tusungumzie leo, like hii video. Weka tu like, alafu pia yule acha subscribe, fanya hivyo. Na wale wenye wamesubscribe, wale ambao wamenikomentia wengine mpaka wananipatia title ya kile kitu ambacho wanataka nitengeneze, Mungu awabariki. So, I was thinking The Echoes of Petroleum. Nataka tuanze kutoka hapa mahali tumefika, tukirudi nyuma. Hizi petroleums simetutoa wapi? Simetufikia wapi? Na by the end of this video, tutakuwa tumepata a solution. Tutakuwa tumepata majibu ya hizi petroleum ambazo zinaendelea, na
Mimi nikiangalia ninaona hizo Petroyos ndizo zimekuwa donda sugu ndani ya Senior Dev. Na tukiweza kumalizana na hizi Petroyos, angarau tupate watu waaminifu. Mtu mwenye anaweza akasimama na Senior Dev afanye kile kitu ambacho kinastahili kufanywa. Mtu mwenye hawezi kuwa kinyume na matarajio ya wanadamu wengine. We will be happy. Tutafurahia. And let me tell you, raha itakuwa si mahali popote pale ndani ya Senior Dev. Kutakuwa na amani. Hakutakuwa na chaos up and down. Tukisamalizana na hii video. Angalia sasa mpaka Officer Charles kuja kushutiwa. Haya yote yaliletwa na Petroyo. Champe. Mimi nakuangalia hivi Champe. Na kuangalia Champe. Naona wewe hata hii misaraba ya Chorea utamsaidia kupepa. Utamsaidia Chorea kupepa hii misaraba yote. Angalia sasa mpaka wasasi wa Chorea mwenyewe wanapitia hali ambayo hawakutarajia. Yes, hatujasema ni wazuri, wala watu ni machambazi. Lakini isingekuwa ni wewe Champe, hisi alisota asingetokea. Kuna uwezekano kuna mtu ambaye alikuwa innocent. Kama vile naangalia yule tu wote wanauza madawa za kulevya, there is no innocent people kwa familia ya Chorea. Pati kile chenye wanakipitia ndani ya cell hawakudeserve kukipitia saa hii. Labda wakati mwingine. Haya yote yaliletwa na Champe. Na ni kwa sababu ya nini? Betrayal. You betrayed your boss. Ukaangalia ukaona pesa ndio inaweza ikakufaa. Ama wewe ukichirimbikisia mali, wewe ukijiona maisha yako yako sawa. Hey, you don't want to see watu wengine watakuwa wanapitia nini. Hukuwa hata na second thought ufikirie bosi wako. The one and only ambaye amekutoa mbali, ambaye amekufanya mtu hauna kitu ya kufanya hii Kanairo. Lakini yeye ndiye amekuweka, yeye ndiye amehold mkono wako, amekusaidia na kukupatia vitu mingi sana. Yani mtu anajitolea mpaka akakucha na nduti, akakupatia, akakwambia sasa wewe shughulikia mambo 2-3 kwa hii nduti itakusaidia. That's a friend indeed. Na ukaamua kumbetray. That is the problem ambayo nataka tuangalie sasa hivi. Ukiajaba angalia kile kitu ambayo maaskari walikifanya juzi. Those policemen betrayal. Yani wasaelewana kutoka mahali walikuwa. Tuende tufanye mission ya kumsaidia Senior Dev apate babake, apate DCI Njagi, watu wengine kama babake Kafue, watu wengine kama Champe. Hao mimi sikuwa hata na wao. Wapatikane wasipatikane, wale ni kikundi moja na Chorea. They must be treated the same. So nikawa nafikiria, nasema no, hawa watu wacha waende wapate angarau babake Senior Dev, DCI Njagi. Wakaelewana sawa. Na baada ya wao kutumwa na ofisi, kupewa nafasi officially, bado wakadai pesa. Wakasema ni sawa, tuende, pesa mtafanya nini? Mtapewa. Wacha wafike huko waambiwe kuna 200,000 tamai waingie. Again the betrayal. And then wakaamua kumbetray Senior Dev. They not only betrayed Senior Dev, but their boss. Maana bosi wao aliwaamini. Maana kwa ile police station probably kulikuwa na watu wengi. Kulikuwa na askari wa kutosha. Ama askari wengine tofauti ambao labda wangetumwa na si hawa wawili. But hawa wawili wakafanya nini? Wakatumwa. Ina maana bosi wao aliamini, nikituma hii mtu mbili, mambo itakuwa sawa. Lakini kufika kule wakafanya totally kinyume ya kile ambacho
bosi wao alikusudia. That is also the betrayal. So I'm asking myself questions. Why? Ni kwa nini? Haikuishia hapo. Angalia kile kitu ambacho akina Dante walifanya. Just betrayal. Na ukiangalia watu wengine wote kwenda nyuma, angalia akina Taikuni. Wote, akina Mark. Those people have betrayed Sinadev. And why? This. Hiyo ndio swali kubwa ambao nilikuwa najiuliza. Ni kwa nini betrayals? Kila kukicha echoes of betrayal. Why? Why betrayals kila mahali? Nilipokuwa nafikiria, I came this, yani nikafikia chipo kama hii. There is a spirit of betrayal. There is a spirit of betrayal ambayo inasumbua sana. So, what I'm thinking, we pray for Sinadev. We pray for that spirit of betrayal. Tuikemee, and I believe, kama kila mtu atakuwa sawa, that spirit iwe imekuwa weekend, kila kitu kiwe kimeisha, I tell you, mambo itakuwa swari. Sinadev atapata watu ambao ni waaminifu, watu ambao watasimama na yeye, be it anything, iwe nini itakayokuwa, people who will stand with Sinadev, watu ambao wako na msimamo. Kama vile naona Charles hako na msimamo, watu ambao wanaweza wakakora a spade, but not a big spoon, kama vile watu wengine wanafanya. Watu ambao wanasimamia ukweli, watu ambao wanasimamia haki. Maana ukiwa mtu mwenye unaangalia, unasimamia haki, unaangalia unasema no, kama nataka kumfanyia mwenzangu hivi, kabla hujamtendea hivyo, mtu ambaye atachiweka kwa viatu za huyo mwenzake kwanza, anafikiria sawa, let it be, ni mimi ninafanyiwa hivi ninavyotaka kumfanyia mwenzangu. Ukifikiria hivyo, I tell you, you will come to a point ya kusema no, I will not do it to my boss. I will not do it to somebody else. You will remain patient. Utangojea mpaka utakapopata sehemu yako. Na utamfanyia mtu vibaya. Maana wewe pia unataka kufanyiwa kitu kizuri. Maana in this world tunaishi, you know, sometimes watu wengine wanafanya mchezo. Kile kitu ambacho unamfanyia mwenzako, wewe pia utafanyiwa hivyo at one time in life. So kile kitu ambacho ninaomba, my people, my fans, tuweze kuombea the spirit of betrayal ndani ya Sinadev ishindwe, ili ofisi itakatike, yani itakaswe. Yeyote yule mwenye anafanya kazi na yeye aweze kuwa ametakaswa, na spirit ya betrayal iweze kushindwa kwa jina la Yesu. Mungu aweze kumsaidia Sinadev. Hawa watu ambao vierere vya kumbetray here and there vishindwe kwa jina la Yesu. Ningependa kuona amen kwa comment section. Amen. Ishindwe, maana ikishindwa tutauona ushindi. Tutakaa kwa amani. Kama ni mission, tutakuwa tunaenda mission kweli, mission yenyewe. Yani kila mtu akiwa anangojea tuone ni nini kinafanyika. Kama ni adui, anapatikana na anapata haki yake. Sio tupate adui tena tukimurete hapa ndani ya Sinadev fraternity. A person ndani ya Sinadev anamfungulia, anamwachilia huru. That is not what we want as Sinadev fans. Tunataka ufanisi. Tunataka haki itendeke ndani ya Sinadev. Mungu awabariki. Mimi ningependa kuona maombi. Let's pray. Mimi nimewaambia, that's what I was thinking. And I personally,
I'm going to pray for Sinadev. To pray na niweze kukemea roho ya Petroyo iweze kushindwa. And I believe haya mambo yote tukizafanya mambo itarudi sawa sawa. Because I know hata mahali ambapo tumefika sasa hivi with this mission ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Ni kwa sababu ya rehema za Mwenyezi Mungu. Mungu atubariki. Mungu akubariki pia. Tunapoendelea kumsupport Officer Charles na Sinadev katika hii kazi, Mungu aweze kuonekana. Ndio tunaanza. Mungu awabariki. Muwe na siku njema na tukutane kwa hiyo video nyingine. Thank you.